Halafu walinzi wanaolipwa mishahara ya kumudu makongoro na utumbo wa kuku. Yaani wanalaliwa kama house girl wa mwalimu na mkunga. Lakini pia South inaongoza kwa ubakaji duniani. Kila wanaume 4, basi mmoja alishawahi kubaka, na wakati kila wanawake 3, mmoja kaishabakwa. Vinabakwa mpaka vitoto vyenye miezi 9 kwa sababu wanaamini kubaka vitoto kunaondoa gundu. Ni nchi yenye waganga wengi wa jadi, wanaitwa sangoma. Halafu kinachoniacha hoi, karibu nchi nzima ni Wakristo, lakini zaidi ya nusu wanaamini katika ushirikina na ndumba, kama huko kwenu tu. Kwenye watu wengi wenye Biblia kifuani, Kurani mkononi, hirizi kiunoni na matunguli shingoni, kwa maana wamechanganyikiwa. Halafu ni nchi iliyotunga sheria ya ndoa za jinsia moja tangu mwaka 2006. South, ukizubaa mwanaume unaolewa hivi hivi, tena wamevurugwa kweli kweli hawa jamaa. Tabia za kishetani kwa South kuuana wao kwa wao zilipamba moto enzi za utawala wa Shaka Zulu. Shaka alikuwa shujaa mwenye bwege kweli kweli. Alishambulia vijiji, akaua watu kijiji kizima. Akachoma mashamba na nyumba zao na kuondoka na mifugo kwa fahari ya kuwa na ardhi kubwa. Aliua mpaka nchi kabaki ukiwa. Siku aliyofanya kufuru kabisa ni wakati wa kifo cha mama yake Nandi. Aliua wanajeshi wake 7,000 kwa sababu tu hawakuonyesha huzuni kwa kifo cha mama yake. Aliamuru nchi nzima kufunga na kuomba kwa miezi 3 akiomboleza msiba wa mama yake. Alipiga marufuku kulima kwa mwaka mmoja. Wanawake kubeba mimba na kuua wajawazito na waume zao wote. Mchizi alikuwa kauzu zaidi ya dagaa. Kaka zake Dingane na Mlangalangana ilibidi wa mnyonge na kumtupa shimoni kwa sababu walijua kachanganyikiwa. Hii dunia ilikuwa na watu Kwa muziki wa Shaka, Wangoni wakaamua kulikimbia jiji na kuja kuishi Songea kwa raha mustarehe. Kwa hiyo kabla hujafikiria kuzamia South kwa hoja ya kwamba tuliwasaidia kupigania uhuru, kawaulize kwanza Wangoni. Lakini huo uhuru wenyewe waliupata basi? Unapataje uhuru bila ardhi? Kwa taarifa yako wa South hawana ardhi kabisa. 87% ya ardhi yao ni mali ya kaburu. Bora huku kwetu maisha ya Kigoma town unaweza kukimbilia kijijini. Ukajenga kinyumba cha nyasi na tope ukapata mke kabisa. Mayanke wa Afrika Kusini hata kupata dem ni issue. Mandela, pamoja na kusifiwa huko duniani, alishindwa kuwanyang'anya wazungu ardhi kama alivyofanya Comrade Mugabe kwa sababu ndo waliompa urais. Prince Katega anakuambia, Mandela ndo aliwaangusha wa South. Akiwa gerezani, wa South walikuwa wanaelekea kupata uhuru maana dunia nzima ilikuwa upande wao. Makaburu chini ya de Klerk wakatumia akili kubwa sana kubadilisha agenda. Wakamtoa Mandela jela kwa masharti ya kumpa urais. Na kweli alivyoingia Ikulu aliwasamea wabaguzi na wauaji wote, isipokuwa mke wake Winnie kwa sababu mapenzi hayana akili. Jina la Mandela likatukuzwa Afrika na duniani kote. Wazungu wakamjengea hadi sanamu huko kwao. Mugabe akawaambia, hilo ni changa la macho. Mwanaume Afrika hii ni Nyerere tu. Makaburu yakalitumia jina zuri la Mandela kupora ardhi nchi mbalimbali za Afrika, ikiwemo Msumbiji, Zambia, Malawi na Kongo. Mandela akafika mpaka Tanzania. Akateta na Mzee Mwinyi. Milango ya Tanzania ikafunguka. Makaburu wakaingia nchini kwa mbwembwe za uwekezaji. Wakafungua Shoprite kuuza mpaka pilipili na chapati kutoka South. Wakashika kuanzia ardhi, madini, mabenki, ndege mpaka umeme. Tukavuna kashfa za meremeta. Majengo pacha BOT, TBL ikayumba, NMB akachacha. Viwanda vya bia vikafa kifo cha mende. NBC ikawa kituko na ATCL ikaingia mushkeli. Jina la Mandela likatutia kitanzini, ingawa vijana haya hawayajui. Wao wanachojua ni Mandela ni baba wa Afrika. Mandela kaisha ondoka. Kawaachia wa South majanga. Makaburu wanakula vizuri. Wanaishi vizuri na kutibiwa kwenye hospitali ya 3 kwa ubora kabisa duniani. Iko pale South, inaitwa Chris Hani Baragwanath Hospital. Wenyeji wanacheza kwaito na kunywa ulanzi. Wakilewa wanaua ndugu zao. Ati ni wahamiaji haramu na wakati Afrika ni moja. Huu ni ujinga ngangari. Mwenyeji anaua, huku wageni wakitafuna nyama choma.
na wakicheki Manchester ikicheza na Man U kwa sababu vita vya panzi, faida kwa kunguru. Wasaus wanaua wahamiaji haramu. Kaburu anaingiza mzigo mpya wa watumwa kutoka kila kona ya Afrika wanaozamia Sauzi kila kukicha. Anawatumikisha kuanzia migodini mpaka viwandani kwa malipo ya na kesho uje, ukiugua usikanyagi hapa. Kwa sababu maskini hana hoja, yeye ana haja ya mkono kwenda kinywani. Hili ndilo linawachefua Wasauzi. Kwa nini wageni wakubali ajira zisizo na tija? Katika hili Wasauzi wana hoja ya msingi sana. Sema tu wanakubugi ni njia wanazotumia kuondoa kero, kuwafukuza, kuwapiga na kuwaua ndugu zao. Kimsingi, aliyetakiwa kupigwa hadi achakai ni Kaburu. Anayetumia njaa zao kuwagawa, maana anajua hakuna umoja wenye njaa uliowahi kudumu, kwa sababu akija mwenye chakula atawagawa. Tabia ya kuwatumikisha wenye njaa haikuanzia leo. Nakumbuka mwaka 1904 serikali yao imewahi ingiza mzigo wa vibarua kutoka China. Makaburu waliota mapembe siku Mwingereza amewapa uhuru ile mwaka 1910. Tangu wapate uhuru huo wametunga sheria nyingi kuwakandamiza weusi. Maana hawaamini kabisa kama mweusi ni binadamu. Hata Peter Bota aliwahi kusema, ukweli kuwa weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu haiwalalishi kuwa wao ni watu wenye akili timamu au binadamu walitimia. Kanungu yeye si nungunungu, na mijusi hawezi kuwa mamba kwa sababu eti wanafanana. Pamoja na Mwingereza kuwaachia uhuru, lakini aliwatoa jasho kweli mpaka wakaikimbia Cape Town na kuelekea majimbo ya Orange na Transvaal. Ni katika safari iliyoitwa The Great Trek. Ilikuwa ni mwaka 1836 mpaka mwaka 1837. Ubaguzi ulipamba moto pale Hendrik Verwoerd alipoingia madarakani kama waziri mkuu. Ilikuwa ni mwaka 1958. Utawala wake ulifanikisha ubaguzi mpaka kwenye mapenzi na ndoa dadek. Nyani walioana kwa nyani, tumbili kwa tumbili, na binadamu kwa binadamu. Sisi walituita nyani. Wale wako nyani upendwe na mtoto wa kizungu sasa. Muziki wake ulikuwa balaa. Sheria iliwagawa watu kwa rangi zao. Weusi, machotara, wazungu na waasia. Mtoto chotara akatengana na wazazi wake. Kwa mweusi kuingia mjini haikuwa mpaka uoge tu, ulitakiwa kuwa na hati maalum. Hendrik alifanikiwa sana katika ubaguzi, naye kifo kikambagua. Alikufa kwa kuchumwa kisu cha shingo na Kaburu mwenzake kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Ilikuwa ni mwaka 1966. Lakini mshikaji alikuwa kauzu kweli. Aliwafukuza weusi mijini na kuwapeleka Bantustansi 10, yani makazi ya malofa. Halafu akawanyang'anya uraia na haki ya kupiga kura. Wasauzi walipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1994 ili kumchagua Nelson Mandela, akawaangusha. Mimi sitawaangusha. Sasa ngoja nikupe ubuyu wa lililokamata ndege yetu. Linaitwa Herman Stein. Jamaa limezaliwa Vienna, likaishi Afrika Kusini, Libya, likaenda na Kenya. Likaja Bongo, likatuliza ardhi. Kutoka Bongo likarudi Kenya. Kutoka Kenya likaenda Sauzi likitafuta fursa. Mwenzangu hujawahi toka nje ya mkoa uliozaliwa, halafu unajiita mjasiriamali. Iko hivi, miaka 80 serikali ya Tanzania ilitaifisha mashamba ya Stein huko mkoani Arusha yenye ukubwa eka 200,000, sawa na nchi ya Rwanda. Stein akatinga mahakamani. Serikali yetu ikashindwa kama kawaida. Tukatakiwa kumlipa fidia. Lakini baadaye serikali ikashtukia dili na kuacha kulipa deni hilo na kumpiga marufuku Stein kukanyaga Tanzania. Hamishia kesi yake Sauzi na kuomba itekelezwe kwa kukamata mali za Tanzania. Alishauriwa hivyo na mawakili wake wa Kitanzania. Halafu sisi tukawashukia mawakili wetu kwamba hawana uzalendo, na wakati kisheria wakili kumtetea mwizi hakumuondolei uzalendo, kwamba anapofanya hivyo haina maana na unga mkono uhalifu. Hizi sheria bwana. Anyway, kikubwa